Ujue Janjalo mimi ni mshikaji wangu bwana. Au sio bwana? Tunatanianaga katika vitu vingi. Ujue sijajua kilichomfanya mpaka akamind. Yaani mimi kimasihala tu kwa sababu hata mimi waga na posti zangu na kwa katika hali ya utofauti tofauti na yeye anatia comment ambayo inakuwa sio sawa. Yaani inakuwa mimi nakuwa nachukulia ile mwana unajua ile. Yaani kishikaji masihala. Yaani mimi na yeye waga ni watu wa masihala. Hata tukipigiana simu masihala kwa kibao. Kwa hata ile nilivyosema mimi nilisema kimasihala lakini mwana anaona kama akawa ndio ile kamind kwa sijajua nadhani pia hata interview yake pia nimeiona anakuambia alichukulia utani lakini baada ya raia pale kwa na comment bwana wewe yangia anasema onyesha kadi ndio amemjaza sumu lakini mimi nichukulia masiala na ni mwanangu ambaye tunatajiana muda mrefu kwa kama remind safari da atakuwa amechukia utani ndio maana naona sijaendelea kumbump yani. Amna mziki ambao sio biashara nishawahi kusema hivyo. Kila mziki ni biashara. Kiblandiwa katika hali ya biashara inakuwa biashara. Mimi mziki wangu ni biashara kwa sababu naufanya unauza, unaingiza, unajua zile. Na kasi mzuri, natembelea gari zuri, na viwanja, umenisoma. Kwa hiyo mziki kwa mziki wangu mimi ni biashara. Sijajua yeye, ujue ni mambo ya kukalili. Usikalili mziki kwamba unauza mpaka uwe mziki ambao haueleweki sio ndio biashara. Unaweza kachana baadhi zako kadhaa 16 japo watu wanaweza wasizikalili lakini wakaondoka na kitu hiyo ni biashara kwa sababu tunauza kuna masemu kibao ya kuuza. Kwa mziki wangu mimi biashara. Wakina nikimbishi wanauza ma mixtape manini wewe unasemaje sio biashara mziki wao. Na kati wanauza mixtape wanauza audio zao kuna mdundo mawapi mawapi. Mziki ni biashara kwa watu wote. Sio tu kidebe eti ndio biashara. Sio kweli. Ingekuwa ni hivyo tusingekuwa tunakaa sehemu nzuri, tusingekuwa tunakula vizuri, tusingekuwa tunatembelea mikoko ambayo tunanunua wenyewe, atuzawadiwi. Kwa hiyo unasemaje sio biashara. Tusingekuwa na maviwanja, tusingekuwa tunajengea wazazi wetu. Kwa hiyo muziki mimi naamini ukitengenezwa katika hali ya biashara ni biashara. Ah yule ni mdogo wangu, ujue. Kaongea mengi wao yankila sio ni mvulana sio. Hapana, ila ni mdogo wangu. Ni mtu ambaye kiukweli ameweza ku hakuwa inspiration yangu lakini aliweza kunivutia kwa sababu kipindi mimi nilikuwa naamini ili uwe msanii mkubwa lazima uwe pia na umri mkubwa. Kwa hiyo nilivyomuona Janjalo ametoka pia na mimi nikaanza kufanya juhudi za kutoka ila so inspiration yangu kwa kuchana. Kwa hiyo nimemzidi kwa vitu vingi. Nadhani ukiangalia hata wasanii wanaokuja wadogo umenisoma wote ukiwasikiliza sound yao baadhi utasikia na sound kama Yankila. Kwa hiyo nimetoa inspiration kubwa zaidi yake kwa sasa hivi. Amna mtu ambaye anakuja kwenye TV au kwenye radio unamsikia na sound kama Dogo Janja. Ila ukiwasikia mimi mwenyewe nikisikia mpaka na huyu mbona kama Yankila mimi nimetoa nyimbo hili najishangaa. Kwao nimetoa inspiration nyingi. Nimepanda kwenye majukwaa makubwa mengi kuliko yeye. Na tuzo hana. Eh? Afu pia kitu kinachokuja kutokea kuhusiana mimi sikutaka kuonyesha gari. Ujue kuonyesha hiyo kadi ambayo alisema pia na mimi nionyeshe. Mimi gari nimenunua mwenyewe nimetoa elangu mfukoni. Labda tu nikwambie hip hop inauza brother, sawa? Nimetoa elangu mfukoni na nimenunua gari na kinawaka kama kawaida. Sijasubiri kupewa zawadi wala sijui nini. Umenisoma? Afu napambana mpaka leo. Management yangu ndo mimi mwenyewe. Umenisoma? Kwa hiyo afu siwezi labda cha kumalizia, siwezi kubishana mtu aliyeshia form 2.